mtazamaji, tunakwenda kuongea na baadhi ambao wanafanya kazi katika barabara hii na pia wanaitumia kwenye mizunguko na riski mbalimbali za kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wao watakutuambia ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika hii barabara ya Mianzini Mataa. Tunakwenda kuongea nao hapa tuone maoni yao ni yapi na kero zao ni zipi. Kaka, mambo? Poa poa. Wewe ni mfanyabiashara wa kusafirisha watu katika hii barabara? Eh. Tunaomba utuambie kero yako uliko unaipata toka barabara hii imeanza kuwa mbovu, hampiti. Hii barabara imeshaa kuwa kimeo. Nadhani yenyewe ukishaangalia kwa pale chini, kuna kitu ulichokiona mwenyewe pale, ni shuhuda mwenyewe. Kwa pale chini hivi barabara imekuwa mbaya. Magari mawili hayapishani. Ni mmoja tu. Chemba pale imeshafumuka. Hapa wenyewe unavyoona, haya ni maji machafu haya, tunakaa chini ya ndani ya maji machafu. Huku juu usipime, mashimo kama yote huku juu mama, sawa? Yaani ukipanda paka kule juu, barabara imeharibika kuanzia. Hii barabara imesha, watu wame, nadhani hii barabara wametengeneza kile kipindi cha Magufuli. Paka sasa hivi miaka yote hii haijaguswa. Inaachwa tu kila siku wanakuja wanapima, wanasema iko kwenye vipimo. Huu ni mwaka wa tatu kila siku wanapima hii barabara. Sasa sielewi kwamba nini shida hii barabara isikamilikage. Kila siku tunaambiwa watu inakuja kutengenezwa, inakuja kutengenezwa, hawatengenezi. Sasa sijajua nini shida. Mimi ni Sukuma Wetu Media TV Online. YouTube unakuangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe.